So we want to know what is happening. Kwai TikTok. Now Mwiti, you are next. Nimesema pa. Mwiti, you have to tell us the truth. Ata wewe pia unaendanga huko kwenye watu wanaenda. Mwiti anaenda. Na huyu, the huyu ndiye cause ya everything. What is happening? Uyu. Sikizeni, uyu. To brainwash my followers. I am at a position to brainwash my followers and they will do what I want. And this woman was putting me exactly in my place of work, what I do best, content creating and convincing people and people following my directives. That is exactly what she did with me. You play with people's mind to win their souls. Because of this free money wanapata hapa, because I said this gift in here is not normal. Sijasema gift mtu is bad. I can gift when you have a match, something I can throw, yes, one lion, one this, but this gift unaona mtu anakupatia six dragons, six universes out of nowhere, six lions, whatever, seven, anakutumia pesa na kuchisha namba unamtumia. It is not normal, whether you like it or not. There is no free money in this world whereby a stranger will come out from nowhere and give you 1 million or something. Just is either wanachukua details za watu. Unajua pale ukienda TikTok free money, kuna place unaandika fill the visa card ama anything. Pale ndio sometimes wanajaza majina za watu, visa card za mtu, kama ushaimpatia details zako wanajaza, wanaosha pesa, wanaosha. That's the bigger truth. What is happening? Okay. Before mtu yote aongee, Sheri, hebu chukua mic. Umetuma request sana. Sheri nani? Sheri, hebu ongea. Ukiingia hapa hakuna commute ama kunini. Ukiingia hapa unaongea direct, then we move on. Ndio tuongee historia ya Cindy kwenda huko kupeleka kuchinja ng'ombe, kuchinja mbuzi, kuweka gifters. Hapo ndio nataka tukwame. Tukwame hapo. Tushamaliza kupeana ugonjwa, anapeana ugonjwa kivyake, yeye ndiye anataka kupeana ugonjwa. Tukwame hapo mahali ameenda Mombasa akachinja, nasikia alinunua gari, ameama nyumba ya sijui pesa ngapi. We want to know hizo vitu. Because uwezi kuama hivi na una rent, unategemea hapa, hauna kazi. So we want to know what is happening kwa hii TikTok. Na Mwiti, you are next, nimesema hapa. Mwiti, you have to tell us the truth. Ata wewe pia unaendanga huko kwenye watu wanaenda. Mwiti anaenda. Na huyu, huyu ndiye cause ya everything. What is happening? Uyu, sikizeni, uyu. To brainwash my followers. I am at a position to brainwash my followers and they will do what I want. And this woman was putting me exactly in my place of work, what I do best. Content creating and convincing people and people following my directives. That is exactly what she did with me. You play with people's mind to win their souls. This is what churches do. The power to convince somebody that this thing is gonna happen or this thing is not gonna happen. I have it too. I can. Huyu ndiye amefundisha watu hizi vitu. Power. Power to brainwash people to win their souls. That is the things you are doing. Munachukua magifters, munaenda munamwaga damu, munachinja, munajikoroga. Ndio maana mmechanganyikiwa hata mlali. There is no peace for the wicked. There is no peace in this TikTok for the wicked. If you have done anything bad to somebody mahali, unachukua unaenda kumuroga ama fanye nini, you are the reason unafanya makadama wasisave. Makadamas kila end month, mama anamwambia nitumie 200, nitumie 100, nitumie 10k nikule mwanangu. Kadama anamwambia sina, lakini anatumia mtu, anatumia Cindy akikuja hapa akilia, anamtumia mshahara wake wote, ama anatumia Nyarux pale. These are the things we've been talking here in TikTok. Unatuambia hater, wivu, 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 hater, hater. Saizi, who is hating? Who is hating? We are here to talk the truth. There are a lot of things happening hapa kwa TikTok zenye nyinyi hamuonangi. Tukiwaambia munasema tuna wivu. Hakuna wivu.
Nimewambia, this is a reformed gugu. Uyu glado hapa. This is a reformed gugu. Alikuwa analala njaa. Alikuwa aezi tupatia hata brother yake shilingi mbili, lakini atumie nyanyarukia pesa yake yote. Akimuona kwa kamera hivi, kwanza aseme ako na gota ya mkundu, anatoa pesa yake yote anamtumia. Manipulation tactics na kubeba watu hivi, unawachukua unaenda unawazika huko, eh, unawazika. No, I cannot up Kioi. I better end my life. I cannot up Kioi no matter what. That is Pesh. The last time I can up him here. Pesh, Nikoja. Pesh, yeah. I could disrespect Nikiwa apa. No, I don't want to up Kioi. Please, never. No. If you have insulted my mother, my sisters, my family, if you insult me alone, I will even clap for you and tell you thank you. But if you insult my children and my family, you become my enemy. Okay, Pesh, nini? Pesh, nakumbuka wakati after Chira alikufa, alafu huyo mwanamke alikuwa na light red candles. Kuna siku nikakasirika, nikasema vile alienda kafanya rituals, akamwaga damu kwa picha za Chira. Sisi pia tulikuwa huko, pia mimi na jina zangu ziko. Nikasema vile alienda kazika Ana Yeko. Nikasema vile wanafanya manipulations na rituals to control mind ya followers wake. Ndio kwa maana hata kuambia bweka kama mbwa wanabweka. Nikamwita ritualist. Na hiyo siku nilisema huyu mwanamke hata nitukana. Mtaona huyu mwanamke hata nitukana tena. Tangu hiyo siku huyu mwanamke ndiye nitukana. Alifanya nini? Alianza kupigia watu masimu madrivers wa Kisumu. Oh, muliona. Si nilikuwa trolled, nikaitwa fietu. Nikaitwa nini, niko na wivu. Mkasema, watu wakasema I was crazy. Na every single detail niliwapatia, si baadaye alikuja akafanya kwa kamera exactly what I said she was doing. Mm-hmm. So, sisi si wajinga. Mimi ndio nipatie hizo information. It was somebody who, unaona vile Cindy wanaenda kwa waganga ama vile hao wanabebana wakaenda Mombasa. Even ndio walibebana wakaenda. Hiyo January 16, Kiki, just one second. Hiyo January 16 vile alienda, si nile nyalienda surprise, alisema ni wewe na JP ndio alikuwa ameenda kufanya kazi yenu. Mm-hmm. Akaenda akafanya hizo rituals zake, akatoka huko, akarudi. Mm-hmm. Vile alirudi mara ya pili, wakaenda na nyanyake Serena. Ile nyanyake, mnakumbuka nyanyake akimumunya madawa kwa mdomo akisema send lion. Mkoro, lion. Da mingi. Akichiu dawa kwa mdomo. Mm-hmm. Do you know, walitoa mganga, nimesahau ni wapi, Mombasa. Walitoa mganga Mombasa, wakaleta mganga Serena. Wakafanya. Yeah. Wakafanya nini uchawi hapo. Then she wasn't happy with the way it was done. Ndio sasa nyanyake hiyo siku akaamka akasema, oh, my ancestors have told me to stay an extra day. Ndio sasa akaenda Kisumu. Wakafanya hiyo ritual, akaenda dia akafanya ritual ushago. Alikimbia very fast, akaenda Kisumu. Very fast. Okay, this is another dangerous thing she did. Mm-hmm. She involved all her people, na watu wako brainwashed, na nilikuwanga nasema, she involved them in the rituals. Kwa alikuwa anakaa kwa kamera anambia, nipatieni majina za maadui zangu. Na nyinyi watu mko hapa kwa comment section mnafanya nini? Mnampatia na anaandika. Do you guys remember that live? Yes. I can find it for you. Yes. Watu wa comment, watu wa Google wanampatia majina na anaandika. Nani tena niweke chini? Nani tena niandike chini? Hiyo siku akasema anaenda Kisumu. But usiku wa manane alikuwa kwa makaburi, kwa ile nyumba yao ya ushago ile wanakojonga kwa mkebe. Very true. Do you guys remember? Do you guys remember? I was there. Sasa ni waulize, ni mimi ni fietu ama ni nini, watu wa Google ndio mafietu? Because mimi nilikuwa naomba Kenya nafanyika mbele. Naomba Mike. Mimi nilikuwa naomba Kenya nafanyika mbele. JB, kabla uombe Mike, wacha niseme kitu. Unajua nini, Pesh? Unajua Cindy amekuwa na Nyachieza hapa kwa hapa. Itakuwa yeye ndiye ameanza kumwambia, basi itakuwa chini ya carpet wanaenda huko wote. And I'm not shocked. Acha nichukie mtu. Mhm. Sawa. Naomba Mike, when we are talking about rituals. Naomba Mike, nataka niwarudishe nyuma kidogo, please. Ebu mute, mdomo inaoza. Mute ni wote. Ndio hili liwaingie. Hapa kwa rituals, mtu anitoi ngo. Okara aliongea wakamwona ni kama yeye ni fietu. Okara si fietu.
ni venye hatukuwa na facts. Na sisi tunapenda ukiongea kitu, leta evidence. I'll tell you something. I want you to jump your mind back about the mafuta ya nguruwe thing. Do you guys remember? Yes. After 2 days, aliingia kwa ndege akaenda Kenya. After kureceive mafuta ya nguruwe, alipanda ndege akaenda Kenya. Hakuenda Kisii, hakuenda kwa like hakuenda like the normal trips anaendanga anaingia kwa hoteli. Alitumia ule Juogi akatoka nyumbani wakameet Nairobi. Juogi was the grandma, the person who sent that mafuta ya nguruwe had said, kama ukitaka, in fact the lady said that anatumianga mafuta ya nguruwe ku protect familia yake wakati alikuwa anaishi Mombasa. Like kutoka kwa hizi ninizi, the nini nguvu za darkness. That was not a bad thing, by the way. It can only make you uncomfortable if you do the waganga things. Mafuta ya nguruwe si mbaya. The lady said, I want to test this woman. Na vile alituma mafuta ya nguruwe wakati nyaka alienda Kenya, hakuenda like the normal trips zenye anaendaga kwa hotel nini hivyo. Alikimbia Kenya na wakapatana na shosho yake uko. The lady said she will be so uncomfortable if she uses waganga on this TikTok. And we saw her go to Kenya amid stories za kunini kushikwa Kenya. Kulikuwa na hizo stories za ameshtakiwa. Hata alikuwa gani kama ameingisha baridi, lakini after mafuta ya nguruwe alipanda ndege media like. And another thing about Shira's death, I'm sorry, may the soul rest in peace, but this an observation I made that has always made me uncomfortable. Nyako always claimed Chira ni mtoto wake. Remember how many times alifanya content akitumia jina ya Chira? Aliwasha candles mara tatu, balloon mara tatu, in the name of Kokota gift akitumia jina ya Chira, like she was a mourning mother. Don't you find it very funny that she never gave a coin towards the burial? Don't you think it's very funny? It's not even adding up that you're claiming Chira to be your son, but she never gave even a coin. Maybe it would have affected whatever that was going on in darkness. That is something I've never understood. It's very, very true, but she never gave anything. Even a coin. Even a coin. I mean, we are talking about rituals and all things. There are a lot of instructions people are being given. I'm an SDA. I don't believe in uganga, but I know those things. Me as a person, I don't believe. If you believe, that is you. And I feel like sometimes there are things that happen that ukiangalia vizuri unaona kuna ka ukweli. It's me ukiniambia utaniroga, go ahead nitumie kama mfano. I know nothing will happen to me because of my faith. But mimi ile kitu sijawahi jua ni kwa nini hakupeana hata coin kwa matanga ya Chira. Kwa nini hakupeana hata coin? JB, kumbuka hata hakutaka ndugu yake anywhere close story to that thing. Na mkumbuke pia alitravel na hakuenda kuona hiyo shosho. Yes. Lakini venye kaburi iliingia ndani akataka kwenda kuijenga. Akataka kucollect money. Yes. That the motive was money. Akataka again kucollect money out of death ya Chira. Guys, nataka mfikirie tena zaidi. Alitaka kucollect money out of the death ya Chira by kaburi yako ajenge kutoka kwa mfuko yake. Aliwapea mfano akawaambia, just like we did ile time nilikuwa Emmaus, you raised over 300,000 nikiwa pale kwa nyumba. This is what I want to do, niende kwa shosho ya Chira and then we do the same thing we did then nikiwa kwa Emmaus. She did say these things kwa nini? Ni venye tukizirudia mnasema ni hate. Just connect the dots. JB, mwache ni kuambie. Using jina ya Chira, but not spending back. Alicheza match, akitumia jina ya Chira. I thought he was going to take up, you know, like a big role. Maybe apeane kama 100K, you know. She never did nothing. None of that. Story ya coins, akanyamazia. 1.6 million coins. Akanyamazia. Story ya content, akafanya content mara tatu, anaenda mpaka kwa field, candle, baluni zinakata kwenda juu, anaenda anarudia the same content, anawasha candle za red. She did it like 3 times. All that was to manipulate you people, munampatia. She was acting like a grieving mom.
Mm-hmm. But when it came to fundraising, she gave no coin. We all know Nyachietha likes giving money and especially to be known on camera. Like, hey, nimekutumia hiyo. Kwa nini kwa hii nini ya mtoto wake? Hakupeana hata bobu. Mafuta ya nguruwe pale ndio nataka mkumbuka. Hapo sitaki msahau. Wakati alienda, nyanya yake alikuwa njiani wakameet Nairobi. Wali meet Nairobi kwa hotel. Mm-hmm. Sisi tunamjua hapo ndo alipeleka babu, ndo nawaambia babu aliletwa Ole Sereni, lakini wakufurahia vile hiyo ilichinjwa, hiyo sacrifice ilifanywa. Hiyo time alienda akameet na nyanya yake, wali they sacrificed two ships. Moja ilisacrificewa wakiwa hapo na nyanya yake Nairobi. They were not happy with it juu kufanywa na kimila za Kijaluo, ndio kwa maana alikimbia akaenda Kisumu, akaenda Ushago. That's what I'm telling you. And like Pesha said, babu aliletwa hapo. Like Pesha said, and like we always say, there is some type of gifting kwa hizi street ukiangalia unaona kabisa it's not normal. Mm-hmm. It is not normal. People who really need it. Kuna hata mama anakuaga pale na kijana ako 31 years, ni msick. Ako na I think ni cerebral palsy or something. Cerebral palsy, tulimsaidianga. Toka pale akiimba. Hata kama ni gani hata karosti hivi kupata ni shida. Ukimtumia kahanda hata anakushukuru. You will never see these people who are giving these others when you wanaenda kwa waganga. Because I strongly believe there is something funny when it comes to gifting kwa hizi platform. Awezi enda pale uone yule kijana kwa hata kwa diapers, urushie yule kama uko blessed and you want to bless others. These kind of blessings, why are they going to the people who already have, you know? Apo yeah. Kwa nini kitu wanda pale? Yule mama ataka pale hata 100 coins saizi pata. Lakini utona mtu kama Rosso, ameenda mahali kama kwa muiti, amegurumisha lion 10. Amegurumisha JD, lion. Unajua kwa nini akuenda wakati nini? Wakati iyo nini ili sink. When it sank, because there was a flood. It sank, and I remember hapo ndio aka contact Obida, akasema Obida analetwe mbio mbio, Obida analetwe, Obida aongee na grandma, yeye anataka kwenda kujenga. She cannot imagine, you guys remember that life, she cannot imagine Chira was buried like that, she has to go there and repair that grave immediately. Eos, the following day ndio Baba T alikuja na nini, alikuja na marisiti. If anybody has that life in your Baba City, alikuja na receipt. I was up there na nilisema na Kijaluo na nisiwadanganye, nilimwambia hivi na Kijaluo. Nilimwambia wewe msichana nisikize. Kenya unataka kwenda kufanya kwa kaburi huyo mtoto, na unajua vizuri hata kama mkono yako ikushika mtoto ulifanyanga sacrifice, now it's one of the things that cost him his life. Do not dare. Enda ufanye kwa kaburi ya mamako na babako vile umezoea. Na nikaenda kwa Mwakio, ulizeni na kina Mwakio. Nikamwambia Mwakio, within an hour she's going to cancel that trip and anaenda kukaa na Obidan. And within an hour, ali cancel that trip na kakaa na Obidan. Na nilijua atafanya hivyo. The reason I knew she was going to do that, juu ninajua kimila za Kijaluo na kuna kitu inaitwa manyasi. Manyasi ni kama uko involved in any way kwa kifo ya mtu, lazima uende ujitakase. Na vile unajitakasa ni through mchanga ya nini, ya graveyard ya huyo mtu. That's why she wanted to go repair that grave. So kama anadanganya, mtu aenda tafute hiyo nini, mtu aenda tafute hiyo live ya Baba T hiyo siku. I was the first person to send Baba T a lion, if you guys remember. Mm-hmm. And then I went there. Up there and I na niliongea na Kijaluo, nilisema can you guys excuse me, niliamini na Baba T, can I say something in Luo just 1 minute. Na nikamwambia, wewe msichana naongea na wewe, unajijua Kenya, nataka kwenda kufanya kwa kaburi huyo mtoto, ende ufanye kwa kaburi ya mamako na babako vile umezoea. Taka cancel. It's like a cancel. Mike nani? Raf Muli, Mike. Chukua Mike Raf Muli, leo umepanda huko. Okay, good morning everyone. I think the discussion is very, very vital, very, very crucial. But I want to take the syllabus is moving so fast. Yani nakimbia kama umeme. Maybe nitarega nyuma kidogo, but it's connecting to the same things that you guys are discussing. I want to ask Tooth Watchdog, are you aware
that Chira had signed a contract of performing somewhere in Hollywood or in US, and he was paid $22 million pay down. I'm a down payment. Do you know that? And could that also have been a result why Chira was killed? Do you have any clue about that? Because we have informations to watchdog. Since you are now handling the case. What? Yes, to the watchdog can say everything. Open your mic, please. Your Chira saying he was going to be a millionaire. Yes, Chira was paid 22 million. So he's dead. Yes, then people are now buying. I came across that video somewhere in FYP. Yes, a truth watchdog, please open. And people were all paid. Silenced. That's why you see people flousing the cars and everything. About the ritual things, I'm not aware of that. I don't deal with the essays until we get substantial evidences. But this one is also out. So, Truth Watchdog, you're in a position to explain more. At least Guzia Juju. Because this is where now the investigation is going waywire. I beg to mute so that we can be answered to the Rakaraka na syllabus. Thank you. Although I saw that. Ebu Truth Watchdog chukua mic. Why do you meto kwa Truth Watchdog? Hello? Are you there? Truth Watchdog? But Muli, I think. Hello? You know, hello? There's a white lady who is always bitter about Chira's death. Nako huku America. Yes. The one who she was going to meet Chira. I saw that video. Maybe she's the one who connected Chira to this. Yeah, Kiki. She's very bitter. Kiki, to thought dog is back. Please let him answer, please. Twenty Silvers, Missouri. Thank you. Yes. Yes, yes, thank you. And I want to answer you in a very simple manner. Mm-hmm. How many Nduthi guys do you know who have bought an Audi worth 7.4 million within just two years of joining TikTok? None. Only one. And Kiki the Boss Queen, did you know that your friend is selling the vehicle in pretense to add more money to buy a new Mercedes? Which friend? Baba T. I don't know. Okay, that is what is happening. So the thing is, we have this gay community based in Mombasa that gave us this information directly, and they are even willing to go further, because you know the gay community goes even further high in these government institutions. It's not something that is small. So they said that 6 million was paid upfront. And unfortunately, again, how tunasema Nyako ayuko, Nyako was the one convincing Chira to share in between the 6M na Baba Talisha, because apparently Baba Talisha alikuwa na host Chira when the friends turned against him and started exposing him. Doing this thing, he was doing the things, the finger poking in the, you know, and stuff like that. So when they abandoned him, the only person who was there was Baba T. And now Baba T placed himself as the manager, or what they are calling now handlers. They call themselves, they are handlers. So when Chira refused to share in between, remember, even Chira before he died, he was warning these the so-called our magada, our security, the specific pub in your delete footages, that mujua naongea na Nyako. Yet Nyako had come here and told everyone, knew that Nyako said he had blocked Chira everywhere, if I'm not wrong on that. Mm-hmm. But still he was in communication. And if you can see this the video, if you guys are okay, I can even play it to you right now. Baba T saying ndio hizi messages zote hata za Nyako ndio hizi. So how was Nyako communicating with Chira if he had blocked him, if she had blocked him? How? Mm-hmm. So they were in communication, and this thing about the 22 million is true. There was the
there was the initial 6M that was already in deposit. So alikuwa aende kuperform alipwe the balance. But then we also believe Simiachira ilibakia on for like 3 days with someone different. I think that's why they were maybe insisting that the rest of the amounts should be paid in order for Chira to travel and something of sort. Because why would you ask somebody, or why would you instruct that this SIM card should be removed from this phone, and the phone will not remain with the police officers? Why would you do so when someone is dead? It's supposed to be with the police custody, but instead it was with an individual custody giving instructions on what should happen next. So we are also coming up with a theory, and this is a theory. Probably this phone number and this phone was to remain open so that the accounts of Brian Chira can be accessed and communication done. If there is monies in the accounts, in the coins also, they could be withdrawn, all of them. So the 22 million thing is true, and our gay community in Mombasa have that story. And including also the contract that Chira himself, may soul rest in peace, signed. That's why the phone got lost and everything erased. Now, I don't know about your investigations, but are you aware that also the contract is missing that phone? Because it's very easy to retrieve the contracts and any transactions that were being made. He was forced, according to the sources, he was forced to tell people, to tell the abductors, because at this juncture we call them abductors, right? Because yes. When I watch you say there were two ladies who dragged him to the car and pushed him, according to your narration, and vile ulikuwa una oji watu wengine, they say that Chira alisukumwa kwa gari na wanawake wawili chini, that guy left the Chira hapo akaenda cross the other side kwenda kuchukua nini, kwenda kuchukua nduthi. From there we don't really get the story, and where was these phones? Can you please also touch on that area, please? Thank you. At that night, Chira only had one phone. The two phones, somebody else had them. Chira had only one phone, and that was the iPhone. That is the phone that was used to pay 2500 for the drinks. So that specific phone is what I was following up to understand. Why would you instruct someone to remain with a phone of the deceased instead of handing it over? That was one. The second phone, I am suspecting someone who has been posting of lately Chira's pictures back to back. You tell me, and I will want to challenge anyone here, including your own brother or your own friend. How many pictures or videos do you take them? I am sure most of you here, including the comment section, you don't take more than 10 videos, 20 videos. It's like you have an album of your friend. What you don't go to the comment section, relax. Peter Kyoya is panda kwa guest here too. Never. Okay. So the thing is this. Hawa watu, na nawaita hawa watu, for now they are all suspects, let us put them like that. But I can tell you for free, whether their fans approve of it or they don't, they call it jaba, mimi nimenua yangu ndo kanua yako pia uite jaba. But a fact of the matter is this. These guys, whatever is here is, you should know, it surrounds about bitter ex, love, and money. You should understand that. Also, revenge. It surrounds amongst those three things. You can hear them competing over Chira. Chira had crush over this guy called Tizian. But apparently, kuna wababa hapa katikati wa metajana wenyewe kwa media mneza waona. Anyway, it's a funny story. You can just listen to them, but that is the truth of the matter. You can hear them calling each other, oh, we ulinyonya, oh, we ulikulwa. And those things, for real, they have been happening. We also have the rooms where they were happening, the days and the dates. It is true what you hear them accusing each other of. It is not a joke. Kuna watu kuwa mekuruo na wamekurana pia. So easy for mbili, I suspect Chira alikufa
na nguo imeandikwa jina ya mtu fulani. Huyo mtu akakuja kwa media akasema ati yake alikufa na jasi yake ilikuwa na jina yache soni, ilikuwa na jina ya mtu fulani. Don't mention, I don't want to be called at you, I say no, but ilikuwa na jina ya mtu fulani. Anaweza kugonga ngumi ukufe ni yache soni chesoni ya. Okay, tuna na exactly. It has nothing. And now the question is, friends, na ni truth watch dog unafanyanga mpaka nisikie nimelewa na history ya Chira asubuhi asubuhi. Sikiza kitu fani. Chesoni comes and says, since we shall mention, comes and say that somebody has called me saying that ameona Chira ameona Chesoni amekufa. How do you see a dead person and call the same person that you have seen them dead? How? Maybe alimfahamu kama line itaingia ama alafu unamwambia nimeona Chesoni amekufa. Guys, hebu nipe mic 1 minute. I want to take this opportunity to spread awareness fulani hapa, lakini first Nzambi Koikai, rest in peace. May your soul rest in peace. Tulikuwa tunamjua si wote. Nimeona watu wanasema amelala na nasikia nyanyaruki analia. Guys, hiyo ni content, hawajuani, hamjui. Kwa hivyo nataka kuambia, mtaona candles zimeanza kuwashwa, mjue itakuwa ni Chira style. Ile ni content. Na tunakataa raundi utumii Nzambi Koikai. Mm-hmm. Ati ni fake news. May her soul rest in peace. I used to like her reggae, whatever. Mi hata, mi namjua na siezi asha candle. Nyanyarukia, please, give us a break. Hakuna kuenda kwa field round na balloons na hakuna kuwasha candles. Nzambi ni wetu sisi wa Kenya. Wewe unajidistance kutoka kwa wa Kenya. May her soul rest in peace. Ni hayo tu, mkiona hiyo mjue ni ile manipulation yake ya kawaida. Aya, endelea. Look at it as if it's a Kenyan thing. I have asked some people, unajua watu wajiulizangi why we have several people or people who now are tenderly, kuna watu wanakuanga very interested, people who comes even to Kenya, and these things I've seen. Mimi si mjinga, mtu anakuja Kenya every other month, they are not giving you any good reason, they are giving you fake reasons. Let's say a reason like naenda Kenya this week kufuata kesi yangu na Pesh Musau, then comes to Kenya, naenda kushika Gidhaiga. There is some you came to arrest some of us. They never arrested us. Can you tell us and justify the reason why you took tickets to Kenya? The reason why people told you to take tickets? Mulisema mnakuja kushika kina Gidhaiga. You never did. Mtu anakuja anawaambia anakuja kufuata kesi, but unfortunately behind the scenes these people must visit the coast. These people must visit kwenye mashosho yao wamezikwa. These people must visit the makaburi. Kenyans, those are the main reasons these guys visit these places. People go for holidays. The reasons and the main reasons that people go for holidays are not just for holidays. Mutu wako holiday na natengenezanga 700,000 a night. What will make you go for holiday and skip that night kutengeneza 700,000 in the name ati uko Mombasa, uko Diani unaogelea na maji ya chumvi? There is nothing like that. People use those things as zinaitwa nini, as ya kufunika macho. Nimeenda holiday wiki moja, hiyo wiki moja mtu haingii live, na mtu anajua kabisa hiyo wiki angeingia live angetengeneza 1 million even the billionaire. Hakuna mtu ako na pesa enough ya kusema this week ningetengeneza 1 million but I choose to go to Mombasa and spend 200,000. The reasons behind these visits, these peculiar visits, ni dark forces, and I will not say a lot because I don't have evidence or a lawyer, but the truth eventually will come to be seen that yes, na hizi maneno zimeanza sana sana late last year and early this year. I have seen a lot of unnecessary fight and scramble for money, scramble for attention, scramble for gifts, and it will take some of us down. Very down. Watu watakufa hapa in the name of wamesacrificeana. Kuchinjiana kuku si kitu rahisi. Kama mtu anachinjiana kuku apate viewers, nitenda nichinje kuku my enemy, my competitor akufe. We are taking ourselves down without knowing. Mm-hmm. Not, wajua, it started with kuku, now it's a kondoo. So next ni kusacrifice mtu. That's what even Don wamekubali hapo juu, kina JB, kina everybody. Yeah, that's how it starts. Mm-hmm. Ile kuku kondoo unaitishwa mpaka unafika mali unaitishwa mtu wa kwenu nyumbani, mtoto wako ama sijui dada yako. Yes,
ama rafiki yako, inaanzanga tu kuku na hiyo kondoo. Ndio hapo tunawaambia hapo kwa Cindy hapo ameanzishwa na kuku, kondoo kidogo kidogo apeane Ivans. That is the bitter truth. Wa no kondoo, kondoo alichinja juu alikuwa anaenda kununua gari. Alichinja kwanza kondoo, aliambiwa chinje kondoo ndio anunue gari. Hivyo ndio aliji explain jana. Hey! Yani uchinje kondoo. Allah, unajua kwanza sana kuclense. So hii ni kondoo ya pili. Oh my goodness. Hiyo ni uchawi. Hii ni kondoo ya pili. Nothing good. Aliambiwa chinje kondoo ndio anunue gari. Hiyo ni uchawi. Ndio itakuja kumtake out. The same same car. Sicheze na Mungu. Hiyo ndio itakuja kumtake out akipata kupeana Evans. Ama nyakua. Don na JB, hebu tuulize hapa, kuna kondoo, kondoo ni mbili sasa. Kondoo ya kwanza ilikuwa ya Cindy alisema kwa guest ya pili ya kununua gari. Mtu alisikia akisema alichinja kondoo akienda kununua gari. Hakuna mtu akusikia Rafumuli alisema yeye. Hiyo ni kama azin chachi yake namwambia atoe kitu ndio anunue kitu. Ni yeye alisema peke yake. Sasa itakuwa kuambiwa atoe mtu. Hiyo ni uchawi. Usiseme chachi yake ilimwambia. Hiyo si chachi. Hata sahihi na shindwa anaongelelea ugonjwa yake. Yes, alitukananga huyu gaidha. Mbona gidhaiga akulianga kimutusi ni mgonjwa? Mbona akulia yeye ndiye analia sahihi? Sasa akikuja kuambiwa tupatie mmoja wako ndo nunue Lamborghini. Atapeana Ivans. Hivyo ndio zinakuanga. Tamaa, tamaa. Ni gari ya nani iliwa? Ni iliwa baba mwana. And you know what happens next? Right, JB. Ni gari ya nani? Yeah. Ni gari ya nani iliwa gidaiga juu kwa ya friend please? Ah, iliwa pole gidaiga bro. Yenye iliwa baba mwana. Baba mwana. Ni Evans ndiye alipeana gari kwa rafiki yake. Evans ndiye alipeana gari ya baba Mona. Evans huwa anafanya kahaya, nasikianga hivyo. Ilikuwa kahaya. Evans mmoja dadake brother ke Cindy. Ilikuwa kahaya, yes. Nasikia anafanya yeye ndiye alihandoka. Wait. Kuna swali lingine. Nyakwani, when did Cindy buy a car before or after Chira's death? After, si juzi. Cindy gari yake iko na 2 months kama ni mingi. Iko na 2 months I think. Na Cindy amemaliza how long? Cindy amebuy gari 2 months juzi tu. After Cindy amekufa, after how long? Cindy alikufa lini guys? Si mnikumbushe date. Sasa siwezi jua, mimi Kenya najua like 2 months hapa. From March na tuko May, meaning and yes. By immediately after ama tuko June. No, after. After. Oh, yes, so after. I mean, like a month after Chira's death, ama week. Mm-hmm, of course, yeah. Yes, something like that. Kwa nini familia iko associated, iko connected na vifo mbili za big TikTokers, guys? Tuambia wewe. Ndio nimeona hapa, sisi hatukuwa tumefika TikTok, sisi tulikuwa Facebook baba Mona akikufa. He was a big TikToker. Mm-hmm. Alikufa kwa kupewa namba na brother yake Cindy. Alafu Cindy, gari. Aya. Mm-hmm. Chira amekufa na the same accident, aliuliwa na accident pia yeye immediately after gari kanunuliwa. Whatever you want to do with that information, I risk my case. I think to watch dog is here to clarify some things because he's been a long TikToker. Atuambia story ya baba Mona na how connected was the Cindy's family with baba Mona. What? That one I do not know, let me be very honest, but there is things that you are ignoring about Githaiga that is mentioning here loud and clear, and you people are just ignoring, taking amesha sema hiyo ni ukweli. Githaiga endelea, this guy is mentioning and is pointing out things that are happening right now guys, na hii inaendea wasichana wanaitwa flower girls wa Gulf. People are buying your sympathy. Mm-hmm. People are actually buying your sympathy. Mnaona huko watu in Africa, in African context, hatuoshangi makaburi tukionyesha watu, na sio kila mtu ufagia kaburi. You don't line up your kids kwa makaburi waende wakaoshe. Muko pale, oh my God, oh my God. That's why daily you are in their inboxes hoping to be married to replace that which is lying there. But the same thing is the one making you stick there. Oh my God, my foot. Truth Watch Dog, kwa wale ambao hatujui hiyo story vizuri. Nani aliosha makaburi akaline watoto waoshe makaburi? Please, if you don't mind.
Wanajua, Zima fans, wanajua, wanajua kitu tunaongea. Please stop ignoring this Kidega guy. I'm telling you the truth. Listen to this boy, whatever he says. Oh, sorry, Kidega. Listen to this man, whatever he says. He doesn't call out names, but whatever he's telling you, when he mentioned big, big, just go do your homework. It is here, it is happening, it's right now. That's why you will mention such a name, Kidega account yako kesho inaenda. You mentioned a specific name. A group is called, it is formed the same day and they bring your account down. Kwa mila zetu nyinyi kuna watu wazima hapa wanajua. Kaburi halifagiliwi na watoto. Kaburi halifagiliwi na watoto. Na ukipata mtu anaparade mtoto kufagia kaburi, kulipanguza, ndio maana mnastick hapo daily. Mkiulizwa content yake ni gani, hamjui lakini mnampenda. I also came across another TikToker, very big TikToker here, and anajua wengi mnaonanga, mnaendanga, mna watch content yake. There was a day that TikToker woke up, akaanza kuongea, and then mboka ikuwa inaiva vile amezoea. Akasema, oh no, I forgot to light the candle I was told to light. Akachukua candle, akalight, akaifunikia na glass. Na vile alifunikia na glass, I'm telling you, mboka iliiva. Before that candle, mboka ilikuwa hakuna. Akasema, I forgot to do what I was told to do. Mwenye, oh my God. What? Akaripoko kwa live na watu walikuwa almost 5K, I remember. And that's why kifo ikitokea tu hivi, immediately candles. Kifo ikitokea tu hivi, immediately candles. No, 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 so. Mnaweza kujua mwenye anakimbianga kuwasha makandles watu wakikufa. Saa hizi jambi asha pass, candles zishaanza kuwashwa. For what? You don't know even that person see when you. It's very true. Ishaanza content na mtu amekufa. Yes, it's very true. Uwezi anza na content. Hata haja confirm. Haja confirm. Hata haja confirm. Haja confirm. Asha light. But then I find it weird. Unapata news mtu amekufa. Usha wear candles. Usha vaa black. Ndiyo unakimbia kwa usha uteka mabaloons. For me I find it hata weird. Hata mko related. Eh? Ama mimi naona na jimino na ikiwa. Another scenario. It is weird. It is weird. And let me tell you, you're not wrong, Pesh. We don't ignore these things. Don't. Even as small as they come. I have come this month. You don't know me. I have never been on TikTok. I have no content. Mm-hmm. I have nothing. Mm-hmm. 1 month down the line, I'm the biggest TikToker in Kenya with no content. TikTok, you trend because you have content. You trend because unaingianga live unaongea. You trend for something. Apparently, 1 month down the line, you are the most liked person. Don't think this. You're not the most beautiful. You're not the most person. Always yongea kizungu kuliko kila mtu. Si ati uko na kila kitu ati kwa hii dunia. But apparently, 1 month, 2 months down the line, you are the richest person. And apparently you start saying ati ni nyota ya Mungu. We are all sons and daughters of God, and we are all brothers and sisters and equal before God. There is not this one single ati godly power that is putting you up, picking you up and putting you up above everybody in a month, 2 months. Mutu amekuja TikTok last month. Mutu ameingia TikTok, amesha nunua gari. 1 month down the line, the vehicle imekuwa na accident, imekuwa kiforogosho, imesha tolewa kwa market. Kidogo ako na ingine. Doing nothing, I don't have content. Literally, there is nothing. You don't know him for anything. Yeri Githaiga na kunywanga dawa. You don't know that person for anything, but apparently all of a sudden becomes the best. Let me tell you, Kenyans, you might think that yes, Githaiga is jealous, Githaiga is talking out of no knowledge, but Mimi, I've been here for some time. I've been here for quite some time, and Mimi, this is not one of the things that I can board on. I have told you the truth. A lot of dark powers are used here, even on these gifters. And that is the truth, regardless. That is the truth. Mm-hmm. That guy and Truth Watchdog, since you guys are in Kenya and I'm ko, at least I'm ko the first hand information, is it true that Jambi Kokai has passed away? Because it's like to say, rest in peace, kume nizile vitu za mabloggers wanaeka. If it is confirmed. Confirmed because and verified. Yes. Confirmed and verified? Yeah. Yes. Now, what goes ahead, ile kitu it atendeka ni hivi, wale watu wanakuaga kimbele mbele, cha Mwajuma, hapa TikTok, and we know them,
Mm-hmm. Wataanza kuingia hapo, waanze kusema tuchangie, tuchange, we will raise millions and millions of money. Mm-hmm. Wait until you see it. Now it will be, oh, we used to listen to our reggae sessions, sijui what. This is why people are questioning, why would people start lighting candles, yaanze kukua pale. You've never, this person is not even in TikTok. She's a Kenyan, but don't use that also to scam. We are not warning, guys. Mukianza, tunawajua. Na watu wanaogopa kusema hiyo kitu. TikTok is mourning Jambi more than the whole Kenya. You exactly. Think that she TikTokers are mourning Jambi already more than. Nimeenda mahali nikakuta watu 3000 wanasikiza reggae in honor. And those are the things that people should start questioning, and people should just, because let us tell each other the truth. Hata kani uchawi na si uchawi. But again, you cannot keep on mentioning candles kila time unaingia mboka, candles and you don't want us to suspect you of witchcraft. Ni uchawi unafanya. That is exactly what you are doing. You cannot keep on telling people that mimi nisipo kuwa na candles siwezi giftiwa. Hizo candles zinafanya nini? Why using other powers to convince you ni uchawi inafanyika? Na hata hii mambo ya vifo, and I've said it again, if maybe people were thinking without necessarily, unajua mimi I like thinking, I like critical thinkers. If you were thinking honestly and having very fair grounds, we could be dealing here with, I've seen Truth Watchdog here, we have not been in good terms for the last 2-3 months hapo, and I can see Truth Watchdog and things that have made him very busy here. Yeah, justice for Brian, he has been very much involved. And I was asking myself one day, probably when I had it's not even one day, yesterday when we had Cindy and everything happening, and then when I had Kolona mambo ya Mombasa, I have personally been very very suspicious of the coast area and things that happened there. I have been suspicious, to be honest. When I start thinking all those things, and I start thinking this could be the consequences of the things these young people probably we are doing, we don't know. We don't know, but the truth, let us speak the truth. We could be aligning ourselves with these dark forces, and we don't know what is happening, because things are happening on TikTok atuelewi. But again, kama watu wanajihusisha na uchawi, lazima kuna consequences, lazima. Na watu waache uchawi, and I will say it, I know some will be mad. Najua saizi hiyo story ya Cindy imeshtua watu, kuna watu wanaweza kosa mpaka kuingia live tonight, but I'm telling you the truth, watu waache uchawi. Hakuna shortcut. People will die. There are consequences kwa uchawi, Pesh Musau. There is no love for money. Na nimesema the problem with TikTok, we have something, unaona ile time tulikuwa tunakoloniziwa, we had something called scramble and partition for Africa. Now we exactly. Have TikTok was a peaceful platform. TikTok ilikuwa time, TikTok ikuanga na gifts. We used to live here, we used to cohabitate vizuri sana, tulikuwa tunashindania ni video nani iko na likes mingi. After gifts came, people started knowing gifts na pesa, watu wakaanza kujialign na kukua gamers and everything. Some of us are not even gamers. Na saizi, we have now started to scramble, because now TikTok has grown. There is a lot of money. Look at TikTok Kenya. It exchanged over 50-100 million per week. People earn a lot of money on TikTok. It has made people millionaires, by the way. It has made people buy vehicles. Wacha na hii tugari munasikia ma KCV. You make a big screen. You people don't know. People here have been having a lot of money, and it is making a lot of, it is a multi-million. We don't want such content TikTok. Here on Kenyan TikTok, please. We do not want such content. Who the hell is this? What is that? We don't want such content. On Kenyan JB, able to play a silver. What is this and who is this? Nauliza, what is that? Ni nani yule wa kule Bad Grace Snack? Content is a beast for what you say. Chekesha. Rudisha hiyo picha tena, niambatanishe na hii kitu. Rudisha hiyo nini, niko na only 5 minutes za kuendea mtoi. Nitashikilia kipindi, mimi nitaenda, nitawacha. Rudisha hiyo picha tena, niambatanishe na hii kitu, JB. Ngoje dakika moja. Rudisha ndio. Endelea kuongea. Gidaiga nimekukata, pole. Haya, Gidaiga malizia. Baba, ile kitu nimeona kwa hiyo picha ni asubuhi ya saa 1:45. Baba, nimeona uchawi umewaka moto. Kama hiyo picha ni ya binadamu. Anakaa kunguru.
baba niondolee dhambi. Ninajua kabisa mimi nitenda dhambi. Wacha niongee na Githaiga kabisa. Oh my goodness. Okay. Who is this? This is not the content we want. Big Daddy tunajiona kwa kwanza mchango ya Koikai. Yule wa bad Christmas na siyemiliki meanza. We don't want this content on Kenyan TikTok now that we know mnachinjaga kuku. Now that we know mnaishi kwa waganga. We do not want such content when big TikTokers are dying. We don't want to bury anyone anytime soon. Please. Githaiga, I want to remind you something that you said clearly, that dark forces are being used. Do you know that someone came out just use it? Thank you very much JB kwa kutaja Big. We mshikilie. Mtu akasimama akaua mamake live. Akaua mamake akasema my mom has passed away. Bazenga. Is this not a ritual? Yes. Na Big akasimama pale akasema akakonfirm. That was Bazenga. It's better. And the sister came akasema guys, my mom is not died and she's not gonna die anytime soon. So I now see the point ya Githaiga venye amesema is dark forces zinaendelea. People be manipulated mpaka unaoa mamako kwa akili yako. Your own mom. Ndio kuchangwe. Chikilia ni kipindi naenda kuchukua mtoi. Weka bibi. Na mtap, narudi sasa hivi. Love for money. Mimi hapo nikimalizia nilikuwa nasema hivi. I was telling TikTokers, you guys are my friends and I don't hate anybody and you guys know me. I don't hate one single person. We are all one family. We may differ and that is okay. And we will never be friends that we agree on everything. That is fine. But I'm telling you as my friends, as my people, let us not use other forces as a shortcut ya kupata pesa. Let our love for money not make us use shortcut kama ya kuatengeneza maaltars ama ya kuambiwa tuende tufanye nini, tukaroge watu, tuende tukazikwe kwa makaburi, tuende tukaekwe kwa maji. Ni wapi nimesikia watu wanaekwa kwa maji, kwa bahari? Let us not use all those things to get shortcuts. Mtu atafute mboka yake na Mungu atatujalia. We are all sons of God. He'll take care of us. Thank you. Thank you so much, Githaiga. And again, Githaiga, to drop. Let me just address something. Go ahead. Mali na kimbia, that's why I have a meeting with someone by 3, so it's almost. So, ritual, sawa. Yeah, I've differed for the longest time with Githaiga, and today I'm so happy with the kind of statements Githaiga has made. And if people really listened to the Githaiga and omechukulia whatever he has said, then the world can be a better place. Let us be very careful. Statements za Githaiga zote amesema ni ukweli. So let us use all that so that we can all take care of one another. Look after your families, look after your friends, look after the people that you love. Na hizi stories juu za uganga and stuff like that, if you don't believe in them, it will never happen to you. Alafu, peer influence, kuna kitu inaitwa peer pressure, especially naona iko kwa most TikTokers in this platform. Peer pressure pia inaua wasi watu wengi. Unapata, oh, Githaiga yuko saa, I also want to be like Githaiga. And I end up kufanya sijui chawi kwenda kwa waganga and to do 1, 2, 3. So, that's all. Let's learn to take care of each other. Na kila kitu itaisha. So, I beg to drop. Tutakutana next time tena. It was a good conversation. Cheers, guys. Thank you very much, Mr. Don, for your wise words. Apo pia umecontribute vizuri sana. Have a lovely day. Na usiende kwa rituals. Always remember to put God first. Thank you very much, my brother. Amen, bro. Na Githaiga nikuulize swali. You've been in TikTok for the longest. Watu kama kina Sinti tumewajulia tu hapa kwa TikTok. We've known you kutoka kwa Facebook and other stuff. Na we ujengiana una hata wheelbarrow. What's not going on, bro? Talk to us. Is it because you've not connected to that dark forces ama namna gani? Talk to us. Open up. Githaiga. Our gamer president.
Wewe usiniambie sina wheelbarrow and you don't know whether I do have a wheelbarrow. The problem with TikTokers, and this is the biggest problem with TikTokers. People think that people are just stupid. People think that mimi nalala kwa choo. People think watu wanaangalia TV za mgongo. People think these boys are making millions per week. If I was to be very honest, people are making millions. And that is why you're saying there is scramble for money. There is a lot of money on TikTok. People are scrambling for it. Yes, we may not have gifters we equal. Kuna siku and Nyakwara said it that these gifters are seasonal. Today I have gifters, tomorrow I don't have. Last year yote siku ngata mepata lion. This year I have like 5 lions on my yard. So there are days that are good, there are days that are bad. That is what I believe in, because personally, you, like Donna said, if you don't believe in witchcraft, it won't happen. Yes, the small things that God give me, I am proud. And mimi, I'm always proud of a single step that I make. For as long as muli mimi sitoki kwenye niko narudi chini, I am okay. The small steps that I make and the small progress that I make, I am very, very fine with it. Jana nilikula mayai, leo nakula nyama kuota. Kesho nitaweza kukula kuku. Kesho kutwa nitaweza kununua KFC. I am okay with it. Lakini sitaki nitoke kwa kukula ugali na sukuma, nikule ugali ama niende kwa KFC na natumia shortcut. I would rather do it because of goodwill, because a gifter really wants. And again, you cannot control and you can't know. Because again, we cannot again say that everybody is a witch. Hapana, kuna watu ambao, let's say grow host. Kuna mtu, let's say a grow host who has many views na anapatanga nini, anapatanga gifts. You cannot say that person is a witch, lakini pia inaweza kuwa anaendanga kwa wachawi ndio apate hizo views. So there is a lot of differences. Lakini for as long as mtu anajua that your way is clean, your path is clean, mimi na depend on 1000 ya rafmuli, na depend on money gun ya huyu and I'm okay, na depend on universe ya huyu bila kumuendea. I will also ask our Kenyan TikTokers, let us be merciful to these gifters of ours. These are our brothers and sisters. And I've always said, the fact that somebody can sacrifice 100 to gift you does not mean that they have satisfied all their problems. This is your sister who feels like, okay, Githaiga needs it. And that is why unakuta watu wanafanyanga content, wana feature progress. Nilisikia Nyakwara akiulizwa, JB, the reason why we hide progress is because I don't want Rafumuli to come and see that, oh, mimi niko girls na lala chini na yeye na Githaiga analala kwa kitanda ya Chester bed ya 60,000. I don't want that to be seen, because nikomboka ni kama venye customer, ni kama mtu anauza vitu nyanya kwa soko, anaeka the best nyanya to attract those ones. Thank you so much, those ones who are buying, the customers. Rafmuli, what attracts your heart? Mimi na kushikanga roho ni Githaiga akiwa ameparara. Ukiona Githaiga ameparara, unamtumia universe, kwa nini nioge na nataka hiyo universe. For as long as it... Githaiga, we're losing you kidogo. Karibia microphone please. Go ahead. So, ni strategy. Kwa hivyo usione Githaiga ati unasema ati ako na wheelbarrow, and most people make that mistake. Watu wanaonanga TikTokers as if they are poor, as if mumesikia wameanikana mpaka wako na magari. These people are super rich. And this competition ndio inatuma watu wanaendeana kwa waganga, because people are competing. Who has the latest PS? Who has the biggest house? Who is doing this? Who has the... Wamepigana mpaka juu ya balcony. You think these ones are from what? Because of... Habari zenu. Learn to listen, malisafi. Ngoja mtu amalize statement yake alafu utaingia utatusalimia. Tumesalimika. Go ahead, Githaiga, alafu tufuatia. Mungu ongea bana. Unaletea chai mnasafu gogi. Wacha nitoke. Go ahead, malisafi. Chukua microphone. Sasa mimi the information napata saa hii, kuna list of the TikTokers which tutasoma jioni, wako wanaenda kwa waganga. So kuna list, si uongo, si ati kina Cindy peke yake. There's a list of people. Wengine after 1 week wanaenda Mombasa kwa babu, kwa babu Mgiriama. So kuna mwingine wanaenda after 1 week anaenda kwa babu Mgiriama. So guys, thank you, Leah. It is true, maze. This is true, maze. Githaiga, una remember ile TikTok kitabu we used to na giftiwa through nini? Ndio maana siku sasa tuna nyota ma gifters. Kume watu wameenda mganga na nyota yetu. Taarifa yetu kuna zubuzubu mpya. Thank you, Leah. Nakaribisha list yako malisafi. Malisafi, kama uko na evidence ya mtu anaenda, sema, because I said Nyakwaru alifungua a Pandora box. Kuna lotu kwa hiyo Pandora box na wachawi wenyewe wamelala. Wewe ngoja. Utatuambia hiyo list ma.
Aya, utaona. But it's not good, maze. Kama ni, kama ukuna content, people will just give you because, yani through your content. Tuwache easy, maze. It's not fair. Maze, wacha nitengeneze kucha. Tutaongea badai, mba bro. But it's not good. Ebu advise TikTokers. This is bad. So, Malisafi, what's your take on that ritual thing? What's your take on those Uganga thing? Before you, and then you talk. Kuambie. Una imagine Cindy ame Cindy ali degree clear wakati hata alienda kuchukua gari Mombasa alipeleka Kondoo. Ala? So umoja this guy unasema mtu anaomba na mtu anakutua anakuambia ulete nini kuku ya, kuku black sijui kuku brown sijui kuku white. So what is that? Kiki inasema nani anaitwaga nani? Cindy wakati alikuwa anaendea gari Mombasa alichinjiwa Kondoo, alienda kupeleka Kondoo akachinjwa. Akambua damu ayakuja mix na maji aoge nao kwake. Ala. Mazee mambo ni mingi masaa machache. Rafu muli ya sio uchawi. What is that? Uchawi. Mbona wewe Malisafi ulipoendea gari yako Mombasa mbona kuchinja kuku? Na no sorry Kondoo. Mimi hata gari yangu nilienda nyanyangu ndiye akaniombea mimi siku nikienda huko home. Mimi hata sikuenda. Mimi hata sijui, mimi sijai kanyaga hata kwa mganga, sijui hata mganga na actor. Even yesterday I get surprised. Wakati nilikapigia huu mganga, wakati nilipigia huu mganga, akasema ni kuku nikifika huku, ni atanichagua kala ya kuku, nifanye nini? Kala ya kuku, ni atanichagua. See, record is there. Yes. Imagine nikuja 10,000. I was that live. Alafu ikifika hapo, yende atanichagulia kala ya kuku, nifanye nichagwe, it depends na sida yangu iko aje. So alafu you guys mna keep complaining those people ni ati ni wao wanaomba nini? Wewe maombi gani atafuta pesa na kuku? Lakini Malisafi acha nikwambie kitu. Sometimes ni vile tu jana sikutaka kupanda hapo juu. Ningekuambia pale ukipiga simu you should have acted wisely. Ungemwambia leo hii wajua ungekuwa uko hapo na umekwenda na kamera kabisa tumuone vile yuko na akuitishe kuku live. This is what you should have done. Maybe nani asamu upiga simu. Ashaambiwa yuko hapa kwa TikTok ashaambiwa already. So asaambiwa. Lakini kama ni mimi ni wewe of course hatuwezi kuwa the same. Ningempigia kumwambia hello boss ni aje poa. Nimeambiwa na satellite ndio sitaje Cindy. Amenielekeza kwako na mimi natoka Mombasa Makitale anywhere na niko Nairobi saa hizi nilikuwa nataka kujua location unatibu nini I want to fix this. Usimwambie kwa TikTok nataka unifixie ABCD biashara yangu iende vizuri na pia nataka kufanya content kwa TikTok watu wanapata magift unioshie nyota then angefunguka ungeacha aongee. Alafu nilimwambia mimi nataka kuosha nyota yangu akaniambia hiyo exactly so mahali ulifanya blanda ni kumpigia dakika ya pili maana Cindy aliharibu. Pasta ni aje? Unaelewa? Hakusikia. Hakusikia. So hata ungempigia dakika hii mambo ya pili ungerauka asubuhi ufungue hiyo content tosha. I want to say this thing is real is going on. Kuna wengine wanaenda kwa mbuagiria mapale kwa babu Kilifi ndani. So it's real. This is going on. So musione ati mtu akuna content akikuwa na viewers jia 1000 minini. Mazee, mambo ni machache huku. Masama machache mambo ni mingi huku inye. Mazee, TikTok. Malisafi nikulize swali. Kulize swali ya ukaro. Kama utaki kujibu usijibu. Hii ni kiru. Kiki the boss queen alikuwa hapa. Alikuwa tuoneshe vile alitumia mwiti pesa ya kutoka Mombasa. Ile siku ulikuwa kwa car wash. Ulisema mwiti tumekuprotect. What did you mean by? Ama sisi tulichukulia vibaya. Alisema mwiti don't try me. I protected you. Nitaangusa. Akona mboka saa moja ama anikwe. Yes. Malisafi ongea. Unatua kangu ya iko poa, unanisikia? Ya, tuwa kusikia. So, hiyo ni chai, another day, tulitapata na uko unini. Okay, I don't want to talk about that stuff. So, let us talk about things iko hapa kwa mesa kwa by now. Tituongelee mambo ya Kilifi kidogo Malisafi na mbwa mgiria mautubuzio kidogo.
hapo kwa Giriama na Kilifi, tueleze kidogo. Kuna mansioni. Okay, hiyo kuna Dema. Lakini Dega, did you notice that Mwiti anaendaga Kilifi sana? Nani amesema? Malindi. Mimi sija notice. Wacha nisikie. Mimi sasa Malindi kwa Kilifi. Count. Ah, mwache mwache kuweka maneno kwa mdomo changu. I don't want to get myself on the bad side of the ya watu wasiku nini, ndio watu wasiku misquote, because wewe sema kuna mtu anaendanga huko na watu wanajua mwenye anaendanga Kilifi sana ni nani. Eh, Rafmule shasema ndio tusiku misquote. Si ufanwe, unajua hivi ndio ulisema ati Mwiti tunakuprotect. No, aona watu wanakuuliza maswali, what did you mean? Sasa unasema unasemanga kitu nusu, watu wanawachwa hanging. Sasa tutaki kuweka maneno kwa mdomo yako. I don't want to get. Sasa unaweza tuelezea. Okay, mimi I don't want to get myself on the side of the law. So I know I pick with evidence. So hiyo maswali ya Kilifi, kuna mtu ako kwa ground. Nikipata hiyo ground full information with the evidence, I'll let you know guys. But for now, siwezi menso jina ya nani, nimesema tu watu wanaenda Kilifi. So hii mambo ya jana ndio nimetestiwa na someone, akambia someone alienda kwa Kilifi kwa babu, kwa babu Mgiriama. So Mgiriama wewe. So ni babu, so aliniambia babu, so nikamuuliza babu ni nani. So mwenye alikutext mali safi, situambie ama utuambie nani alitajwa na alitextiwa. Unajua watu wengi gidaiga, nataka kunti wewe. Sasa mwenye hatuwezi leta hapa ndani ya information. Tuguzie guzie juu juu nawe. Eh? Wewe, I have a question for you. Gidaiga, I have a question for you. Where was Mwiti on the day Chira passed on? Where was Mwiti according to you? I have no idea. Wacheni waambie. Let me tell you, hakuna venye umeza kuwa Nairobi, umezaonekana saa kumi, alafu usikeso yake unajistuka uko Mombasa. Umuja there's something, kuna vitu funny. Umuja tu tukiongea tukiona kama tumeongea tunapanua tu mdomo. Ni you sometimes hatuna pesa ya lawyer. Tumeiona tuwacha tufunge mdomo. So it's funny, eh? Mwana nilisema hiyo kitu na wakakuja wakanyamaza, mwana wakuongea. I don't understand. So unasema saa kumi, saa kumi usiku. Saa kumi usiku alikuwa Nairobi. Jina pastor, eh, jina kwa sababu not all people who claim they are pastors are pastors. Not everybody who thinks Jesus, eh, belongs to Jesus. Hakuna venye pastor anaitisha kuku ya black. Hakuna venye pastor anachinjiwa kondoo. Na muite uchawi ikiitwa uchawi. Stop, at calling that witch doctor pastor. Ni venye tu yeye alijiita, the pastor, lakini yeye ni mchawi. Ile kitu Cindy alifanya, alienda kwa mchawi apate viewers. Why you sugarcoat it? Cindy ulienda kwa mchawi upate viewers, and that is what now mimi naona hawa gifters, because wacha nikwambie Pesh Musau, you have given me 10,000. Hii 10,000 ndo nimeenda nikapatia ule pastor. I've not given that pastor my money. I've given that pastor your money, and this money directly connects you to that witchcraft and to that thing. Na ndio maana unakuta kuna watu ambao ni slaves wa wengine. There are people who follow people blindly. They follow somebody as if ni mtu alikula chakula kwako, ni kama ni mama yako. You even forget your mother at home because you are following somebody blindly. You don't know that your money was used in dark altars. Now watu wanatumia huku, wengine hata wajui wanajeka kwa nini. Nyakwarja naye kwa angeenda apate views, and after that labda angeanguka na gari na huko Shakahola. People die here, and probably it's because of these cults. People are getting sick here because of these cults. Watu wanajeka kwa vitu ambazo hawajui. Young people, tumekuwa na unhealthy competition hapa TikTok, and I think also this is highly propagated, and I'm sorry to say, by the gifters. Gifters don't be, mimi ni gifters wa Nyakwar, mimi ni gifters wa Gidhaiga. Hapo ndio uchawi inaanzia. When you start aligning yourself with Gidhaiga, not because of his content, but because at all you gift only Gidhaiga, you even get to fight. Wewe nyinyi ndio mnatuma hawa watu waende kwa wachawi. Pesh Musau, if you are my gifter and tomorrow you are no longer my gifter, unaenda kwa Nyakwar. Na Nyakwar amesema, na anybody who plays a game knows that gifters are seasonal. They come today, tomorrow they are not there. This money is sweet. Leo unapata
10,000, tomorrow you get 200. You find, hey, mimi nimepata 200 na nyakwara amepata 10,000. I go kwa mchawi, ili nikuange na nyota all through. You tend, munaekwa kwa, stop these unhealthy competitions because they are putting our people to all this trouble. And na mimi nasema, hii mambo ya uchawi, the best is yet to come. The biggest wachawi, wamelala, masaa yao itafika ya kuamka. Mutashtuka, it is good Nyakware and Cindy have started these conversations. Mimi nasikia kuchinja kuku. Kuku ni kidogo. Wacha wataamka tu wata respond. Lakini the truth of the matter, don't ignore or assume anything. It is possible that witchcraft is being sorted as a way of getting shortcuts, to getting gifts, to getting popularity. And views are the same things with gifters. Yes, atutaki kuwekelea Nyakware Janeko maneno kwa mdomo yake, tumwambia ati Nyakware Janeko ulisema gifters. Yes, she might not have been told gifters aliambiwa views, but we know gifters na views are the same things. The more gifters you have, the more viewers you have, and these viewers cannot be gifters without becoming viewers. So kama watu wanaenda kwa wachawi wapate viewers, is the same way watu wanaenda kwa wachawi wapate gifters. And the money you give, unfortunately, will connect you directly kwa hiyo uchawi. Directly, and you'll have consequences. Well, dark forces, correct. Nataka tusome comment moja hapo kidaiga before uendelee. Kuna comment inasema hapa, I have evidence that Mwiti sacrifice his left eye. How true is that? What? Nasikianga alipigwa huko akiuza nini? Oh my goodness. Kuna comment section. Alipigwa. Mwiti ako na macho zote mbili. Alafu what do you mean is that guy? Huyo ni mchokozi. Mwiti ako na macho zote mbili. Sawa. I'm beginning to think again Baba Mona's death was not natural, because zile vitu nimesikia leo kwa hii mtandao. TikTokers. So this app is, you shouldn't use witchcraft. Hakunanga shortcut ya pesa, you guys. Unaweza yokota leo, kesho amko upata hakuna. Achanga kutumia love for money and hatred for one another. So Githaigo mesema kwamba wachawi wakubwa wajarespondo melala. Who are you referring to? Thank you. Wachawi hawananga majina, wachawi wanaitangwa wachawi. Na Rafmuli, mimi yote niekapo, maana nimeishi ni kusema kuna vitu ambazo zina happening hapa TikTok that are not normal, and I see them, and unfortunately, yes, it is not as small as you think. It is so big to a point of even brainwashing. This brainwashing bullshit unaonanga zikiendelea huku, they don't happen at because they are on clean surfaces. Hapana, hapa kuna mambo mingi sana na makafara na manini. Hii makondo unasikianga inachinjwa kwa makaburi. I'm telling you the truth. This probably could be people wanazikwa huko. If somebody, let me tell you Rafmuli, if somebody has the guts of coming and say that naenda kwa kaburi ya shosho yangu, ni muite akuje anyoroshe Githaiga because atusikizani na Githaiga. That is the same way that person ako na roho ya kusema, nitenda kwa hii kaburi, niweke wasichana wangu ambao wananifuatanga, wasikue wanasikiza mtu mwingine. Even at a point where you are seeing that these girls are being used, hapo unaona kabisa huyu mtu anatumika kama shaka Kahola. Lakini kabisa kabisa hataki kuna commercial break. Kuna commercial break kidogo. Kuna commercial break. I am at a position to brainwash my followers, and they will do what I want. And this woman was putting me exactly in my place of work, what I do best, content creating and convincing people and people following my directives. That is exactly what she did with me. You play with people's mind to win their souls. This is what churches do. The power to convince somebody that this thing is gonna happen.